Almarhalatu thalitha, kituo cha tatu, wanasema wa hiya marhalatu bulughi alhulum, nacho ni kile kituo cha mtoto kuwa amebaligh sasa. Kituo kwamba kijana wako au binti yako, kijana wako amebaligh au binti yako amevunja ungo, amekuwa. Wa hiya marhalatu taklifi, nacho hichi ni kile kipindi ambacho tayari kijana anakalifishwa na sheria kuyafanya mambo ya dini. Akifanya khairat, thawabu ni zake, atazikuta kwa Allah insha Allah, na akifanya shurur wal munkarat, madhambi ni ya kwake na yatamgharimu asipotubia. Ni kipindi cha kupatilizwa na Allah kwa yote anayoyafanya. Watoto wetu huwa wanafikia kwenye kipindi hiki. Sasa ndugu zangu katika imani, hapa ahlul ilmi hawakutuacha bure. Wako waliotoa miongozo kadhaa ya namna ya kwenda na watoto katika sehemu hii nyeti sana. Jambo jingine ambalo linatajwa la kusaidia kutengeneza kipindi hiki cha baligh ni kumuhimiza ala tamassuki bilkitabi was sunna fahuma al-asim min kulli zayghin wa fitna wa inhiraf. Muhimize kijana wako, binti yako kushikamana barabara na mafundisho ya kitabu al-Qur'an, kadhalika mafundisho ya sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu kwa hao watoto na kwa watu wazima na kwa watu wote, salama yao, kinga yao ya kuwaepusha na fitna na upotevu na mambo yote mabaya ni kukiandama kitabu cha Allah jalla wa ala na sunna as-sahiha za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tahadhari kubwa imekuja kwenye Qur'ani kwa wote ambao watakiuka utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hilo litawagharimu, watapotea, wataharibikiwa. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Wajihadhari tena, watahadhari sana wale wenye kukhalifu amri za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sunna yake inasema hivi, yeye anafanya vile. Watahadhari watu hao isije ikawakuta fitna. Wa hiya zayd wa dhalala, ni upotevu na dhalala, bali ahlul ilm wamesema ni bid'a. Mtu aweza kaingia katika bid'a kwa sababu ya mukhalafa wa sunna au akapata adhabu yenye kuumiza. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله
فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، يقول ربنا سبحانه وتعالى في كتابه الكريم وهو يحكي عن عبده الصالح لقمان رحمة الله تعالى عليه. وكان لقمان رحمه الله تعالى يوصي ولده ويعظه، فقال الله عز وجل: يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور ولا تسعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. الآيات. عباد الله، ndugu waislamu, katika khutba yetu iliyotangulia, barakallahu fikum, mtakuwa mko sambamba na mimi katika mafundisho yetu ambayo tunaendelea nayo kwenye khutba hizi. Ni mafundisho muhimu sana. Wakati tulionao unahitaji sana mfano wa mafunzo haya, na haya ni mafunzo maalum yanaelekezwa kwa wazazi na walezi, ili wafanye isti'ana na mafunzo haya baada Allah subhanahu wa ta'ala katika kuwalea na kuwasimamia watoto wao. Katika khutba yetu iliyotangulia tulisimamia katika funzo la 5, nalo linasema katika mafunzo muhimu ambayo yanaelekezwa kwa wazazi katika kuwalea watoto wao ili wakulie katika kheri na wawe ni watoto walio wema. Wanasema ahlul ilm, funzo letu la 5 ni an yu'ti al-murabbi lil-abna'i kull marhalatin haqqaha min at-tawjihat wal-irshadat. Ni aipe huyu mlezi kwa ajili ya watoto kila ngazi, kila hatua haki yake katika tawjihat, miongozo na maelekezo mbalimbali kwa watoto. Azingatie umri wao na zile marahili zao za ukuaji, vile vituo vyao vya kukua, na kwenye kila kituo cha ukuaji wa mtoto aitoe hapo haki stahiki, atimize hapo wajibu wake. Tukasema kwamba hizi marahil katika ukuaji wa watoto zimegawanywa katika sehemu kuu 3, wa hiya ibara an 3 marahil. Ni vituo takriban 3. Barakallahu fikum. Tukielezea kituo cha kwanza katika khutba yetu iliyotangulia, tukasema wa hiya marhalatu at-tufula duna sinni at-tamyiz, ni kile kipindi cha utoto
kabla mwana huyu hajafikia kile kiwango cha kuyapambanua mambo. Hapa tukaeleza, tukataja na nafasi iliyoko hapa, na hasa daur ya mama, nafasi anayocheza mama katika kituo hiki. Haya yalipita walillahi alhamd. Lakini ngazi ya pili katika zile ngazi za ukuaji wa mtoto ambayo nitaianza leo insha Allah taala, almarhalatu thania, kituo cha pili katika ukuaji wa mtoto ambacho mzazi anatakiwa akichunge na atimize wajibu wake hapa. Wanasema wa hiya marhalatu at-tufula fi sinni at-tamyiz wa hiya ma duna al-bulughi wa dhabituha an ya'rifa al-khitaba wa yarudda al-jawaba wa hiya min as-sabi'ati ghaliban wa ma fawq wa hiya tu'tabaru marhalatu al-ghars والتغذية مع التصفية والتخلية، أي غرس أصول الإيمان في قلوب الأطفال وتغذية أفكارهم بمحاسن الشريعة الإسلامية وحكم الربانية مع تصفية عقولهم من الأفكار الدخيلة المستوردة إلى آخر كلامهم رحمة الله تعالى عليهم. kituo cha pili barakallahu fikum wanasema ni kituo cha utoto, lakini katika ule umri wa kuyapambanua mambo. Wa hiya ma duna albulugh, na kituo hichi ni kabla ya mtoto kufikia baligh, haja baligh bado. Na kidhibiti cha kukifahamu kituo hichi, wanatuambia ahlul ilm, an ya'rifa alkhitaba, ni huyu mtoto awe na uwezo wa kufahamu anachoambiwa, wayarudda aljawaba, na vile vile awe na uwezo wa kurudisha jawabu sahihi kwa kile ambacho wataulizwa. Akiwa na kiwango hiki, anaambiwa tayari huyu ni mpambanuzi wa mambo. Na wanasema ulama, wa hiya min as-sabi'a ghaliban wa ma fawq, na kituo hichi kinaanzia miaka 7 na juu ya hapo, kabla ya kufikia umri wa kubaligh, kabla ya kuifikia balehe. Na kituo hiki barakallahu fikum ni kituo muhimu sana, kinazingatiwa ni kituo cha kupanda na kulisha pamoja na kusafisha na kuvua fikra mbovu, ay gharsu usuli al-iman fi qulubi al-atfal. Hichi ni kipindi cha kuipanda misingi ya imani katika nyoyo za watoto, kadhalik kuzilisha fikra zao yale mazuri yaliyoletwa na Uislamu na zile hikam mbalimbali ambazo zimeletwa na Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mafundisho yake katika mambo yote ya dini, maa tasfiyati uqulihim min al-afkari ad-dakhilati al-mustawrada, pamoja na kuzisafisha, kupitisha brush katika akili zao, kuzitoa fikra zote ngeni ambazo si fikra za Kiislamu. Huu ndio wakati wake barakallahu fikum. Kwa hivyo mzazi anatakiwa awe makini, mtoto wake anapokuwa katika kiwango hiki tayari ashakuwa ni mpambanuzi wa mambo, analijua baya na zuri. Ukimwambia anafahamu, ukimuuliza anajibu. Wakati huu ni wakati wa kupanda na wakati wa kulisha fikra zake mfumo sahihi wa maisha yake. Na kwa hakika kwa mwenye kuchunguza mambo na mwenye kuyafuatilia mambo kwenye kipindi hiki, hata wasiokuwa na dini huwa wanakitumia vizuri sana kwenye kupenyeza fikra zao na tamaduni zao. Makabila mengi ya Kibantu, watoto ambao katika umri wa miaka 7 mpaka miaka 15 huwapeleka jandoni kwenda kuwafunda. Watoto kachukuliwa makundi kwa makundi na makungwi wao na walimu wao, wakatokomea mistuni huko, wakaenda huko wakatairiwa,
wakafundishwa mambo ya maisha, namna gani utaishi na watu, namna gani utaishi na familia, mkubwa umpe haki zake na mdogo umpe haki zake, wakawafunza hayo. Wakawafunza na mengine ya batili, wakawafundisha kucheza ngoma za asili kama ni kabila lao, kama ni Wachaga, ni Wadigo, ni Wasambaa, ni Wahehe, sijui ni watu gani, namna gani ngoma yao inachezwa. Wakafundishwa kucheza ngoma za asili yao, kuimba. Wengine wakafundishwa kutumia silaha za jadi, namna gani atautumia mkuki, vipi atalenga mshale kwa shabaha kwa mshale, namna ya kulitumia panga. Wakafundishwa kuwinda na mambo kama hayo. Watoto wakatokomea porini miezi kadhaa wakifungwa. Haya ni baadhi ya makabila ya Kibantu yanatumia muda huu, na kwa hakika mafundisho haya hubakia kwa muda mrefu kwa hawa watoto. Hata wanapokuwa watu wazima huwa wanayakumbuka haya, na pengine akikumbana na misukosuko ya kimaisha atakumbuka maneno aliambiwa jandoni na wazee wake, akayatumia mjini sasa kujikwamua na matatizo yaliyomsibu. Sasa haya ni mambo ya kimila ambayo kwa sehemu kubwa mila na desturi za makabila mengi zinakwenda kinyume na mafundisho ya Uislamu. Haya ni mambo ya mila ambayo yakitazamwa kwa mtazamo wa kidini, kuna ambayo yanakiuka Uislamu kabisa. Sisi hatuna habari nayo haya. Huu ni mfano nimeutoa wa kuonyesha kwamba umri huu watu huutumia vizuri. Alislamu, Uislamu dini ya haki, umeutendea haki wakati huu. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ukiyasoma mafundisho yake katika sunan, utaona namna alivyoutumia umri huu kuzipenyeza fikra sahihi kwa watoto na kuwafundisha mambo mengi. Wa hakadha yanbaghi lilwalidain, vivyo hivyo inatakiwa sasa kwa wazazi wawili na walezi wautumie muda huu kuzilea fikra za watoto wao na kuzisafisha. Kwa mfano mmoja, ni mingi lakini muda haunitoshi. Ma rawahu al-Imam at-Tirmidhi rahmatullahi ta'ala alayhi katika al-Jami' riwaya kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, anasema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, kuntu khalfa an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yawman فقال يا غلام إني أعلمك كلمات احفظ الله يحفظك احفظ الله تجده تجاهك إذا سألت فاسأل الله وإذا استعنت فاستعن بالله. الحديث حديثه عبد الله بن عباس anasimulia mwenyewe yakisema, siku moja nilikuwa nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipando, na wanasema shurahul hadith, Abdullah ibn Abbas wakati lilimtokea tukio hili na Mtume alayhi salam alikuwa na umri wa miaka 9, hajafika miaka 10. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamfundisha mambo mazito ya itikadi, akimwambia ya ghulam, ewe kijana mwanangu, we inni uallimuka kalimati, hakika mimi ninakufundisha wewe maneno makubwa. Ihfadhillah yahfadhuk, muhifadhi Allah, Allah atakuhifadhi wewe. Ihfadhillah tajidhu tujahak, muhifadhi Allah utamkuta mbele yako. Chunga mipaka ya Allah. Kumuhifadhi Allah ni kuhifadhi mipaka ya dini yako. Ukiwa hivyo, Allah atakuwa mbele yako katika mambo yako, atakutangulia kwenye kila jambo na atakusaidia. Haya anaambiwa mwana mdogo mwenye miaka 9. Idha sa'alta fas'alillah, kijana ukitaka kuomba dua, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha ista'ant fasta'in billah, na utapotaka msaada, umekwazika, umekwama, upo katika hatari, muombe msaada Allah subhanahu wa ta'ala.
hadithi ikaendelea kutaja mambo makubwa, mambo ya qadar, kwamba huwezi kupata manfaa hata kama watu wote watakusanyika kwa lengo la kukunufaisha wewe, hawana uwezo kukunufaisha ila kwa kile ambacho Allah amekuandikia. Kinyume chake, wakijikusanya wakajadili wakaitana ili udhurike wewe au wakudhuri wewe, hawana uwezo kudhuru ila kwa kile ambacho Allah amekadiria. Mtoto anafundishwa ujasiri katika tauhid na asiwe na hofu za kishirikina, na aridhike na makadirio ya Allah yatakayomkuta, in khairan au shar, ni mmoja yamemkuta mambo ya khairi au mambo ya shari, asimame madhubuti. Hadithi hii imekwenda mpaka mwisho wake, na kuna kipande cha riwaya nyingine isiyo ya Tirmidhi, wa hiya riwayatu al-Imam Ahmad rahmatullahi ta'ala alayhi fi al-Musnad, yakaendelea maneno mfano wa haya, akinasihiwa mtoto huyu mdogo. Talaba wamehifadhi hadithi hizi. Ashahid barakallahu fikum, ni umri huu wa utoto katika kipindi cha tamyiz amekitumia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kusimika mambo ya imani kama haya makubwa, mambo ambayo katika miji hii ilivyokuwa nyuma kidini hata hawa watu wazima hawaambiwi wala hawayajui, achilia mbali watoto wetu katika umri huu tuwaambia mambo ya hovyo hovyo tu yasiyokuwa na maana katika dini. Nipite hapa, hichi ni kituo cha pili. Almarhalatu thalitha, kituo cha tatu, wanasema wa hiya marhalatu bulughi alhulum, nacho ni kile kituo cha mtoto kuwa amebaligha sasa. Kituo kwamba kijana wako au binti yako, kijana wako amebaligha au binti yako amevunja ungo, amekuwa. Wa hiya marhalatu taklifi, nacho hichi ni kile kipindi ambacho tayari kijana anakalifishwa na sheria kuyafanya mambo ya dini. Akifanya khairat, thawabu ni zake, atazikuta kwa Allah insha Allah, na akifanya shurur wal munkarat, madhambi ni ya kwake na yatamgharimu asipotubia. Ni kipindi cha kupatilizwa na Allah kwa yote anayoyafanya. Watoto wetu huwa wanafikia kwenye kipindi hiki, na hichi kipindi kina alama zake kwa mujibu wa al-fiqh al-islami. Minha nuzulul mani, miongoni mwa alama zake kwamba kijana amebaligha ni kutokwa na manii, akaipata manii sasa. Wa dhuhuru sha'ri al-ana, na kudhihiri nywele za sehemu za siri. Wal hayru inda al-untha, na kupata hedhi kwa watoto wa kike, hizo ni alama za kukua. Au bulughu al-khamisata ashara, au watoto kufika umri wa miaka 15. Kuna baadhi wanafika hapo, wengine kabla ya hapo inakuwa tayari, wengine baada kidogo, inategemea na mazingira na malezi aliyokuwa nayo mtoto, lakini wote wanachezea hapo. Hizi ni alama za kuonyesha kwamba mtoto amekuwa. Wanasema ahlul ilmi sasa, wa hadhihi almarhala hiya ajallu wa ashrafu min ghayriha. Kituo hiki barakallahu fiki ni kituo tukufu sana, muhimu sana kuliko vilivyotangulia. Watafritu fiha, kuzembea hapa kwenye kituo hiki linazingatiwa ni jambo baya na ni upotevu mkubwa sana, kwa kuwa unamzembea kijana katika kipindi ambacho anapatilizwa. Ni kipindi cha kuwa naye karibu na kujitahidi kumzuia kwa kadri ya istitaa, kwa sababu ni kipindi cha hatari, amekuwa sasa. Sasa ndugu zangu katika imani, hapa ahlul ilmi hawakutuacha bure. Wako waliotoa miongozo kadhaa ya namna ya kwenda na watoto katika sehemu hii nyeti sana. Wanasema wa hadhihi almarhalatu tahtaju ila turuqin wa subulin fi islahi. Kipindi hiki cha baligh, cha kukua, kinahitaji njia fulani na miongozo fulani katika kutengeneza kipindi hiki. Ni kipindi kinahitaji muongozo na mambo kadha wa kadha ili uweze kutengeneza hapa. Nitataja machache kama mfano.
famin hadhihi subul, miongoni mwa hizi njia za kumtengeneza mwana kwenye kipindi hiki cha baligh, jambo la kwanza muhimu, al-inayatu biqalbi al-fata biislahihi bilumuri allati tuslihu al-qalb, ni kujitahidi kutulia umuhimu kuupatiliza moyo wa kijana kwa kuutengeneza moyo wake kwa mambo ambayo yanafahamika kwamba yanatengeneza roho, kumlea kiroho, kuyafanya mambo ya kulainisha moyo wake kwenye imani. famin dhalik alhathu ala qiyam al-layl, miongoni mwa hayo katika mambo ya kulainisha nyoyo, ikiwa tayari ni mtoto mwenye kuswali salawatul khams masha Allah kwa jamaa anajitahidi, basi muhimize tena suala kusimama usiku, qiyamul layl, aweze kuswali tahajjud, aweze kuswali swala za witri, ni mmoja ameswali mwanzo wa usiku au amechelewesha kaswali mwisho wa usiku, kumuhimiza katika mambo haya, kwa sababu haya ni mambo ambayo yanalea mioyo kwa watu wazima na kwa vijana. Waliktharu min as-siyam, vile vile kumhamasisha akithirishe kufunga, kwa kuwa yuko katika kipindi cha ubarobaro, kipindi kina makeke mengi na mwili wake unamsukuma katika mambo mengi. Wakati mwingine hataki kwenda, anaambiwa aende, mwili hautaki. Sasa umwambie kwamba kithirisha siyam za sunna, al-ithnain wal-khamis ayyamul bidh, jitahidi kufunga sana, sum yawman wa aftir yawman, funga siku moja, fungua siku ya pili, siyamu nabiyullah Daud, fanya hivyo. Kadhalika wa tadhkiruhu bi umuri al-akhirah, na kumkumbusha sana mambo ya akhirah, aljanna wan nar, mtajie janna na naimuha, mtajie pepo na neema zake, na watu ambao wameahidiwa kwa mujibu wa Qur'ani na mafundisho ya Mtume alayhi salam kwamba ni watu wa peponi, raha watazopata, mafanikio yao. Mkumbushe janna, lakini muonye na nar, muelezee ubaya wa moto na hatari yake, na watu wa motoni walivyotajwa kwa ubaya na kwa adhabu za kutisha, na mtajie matendo ya watu wa motoni, mukhofishe kijana wao katika kipindi hichi. Lakini pia kuwa na uslubu wa at-targhib wa at-tarhib, kuwa na ule uslubu wa kuhamasisha na kutisha. Mara nyingine unamtajia mambo na fadhila zake na thawabu zake, wamuonyesha credit atakayochukua kwenye jambo lile. Mara nyingine wamtajia mambo mabaya ya kutisha na madhambi yake na adhabu zake, kwa sababu yako haya yaliyotajwa kwenye Qur'an na Sunna. Kwa ufafanuzi wake mtolee mifano kadha wa kadha. Hili ni katika mambo ambayo yatasaidia kulainisha moyo wa kijana kwenye kipindi hiki kigumu sana. Jambo jingine ambalo linatajwa la kusaidia kutengeneza kipindi hiki cha baligh ni kumuhimiza ala tamassuki bilkitabi was sunna fahuma al-asim min kulli zayghin wa fitna wa inhiraf. Muhimize kijana wako, binti yako, kushikamana barabara na mafundisho ya kitabu al-Qur'an, kadhalika mafundisho ya sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu kwa hao watoto na kwa watu wazima na kwa watu wote, salama yao, kinga yao ya kuwaepusha na fitna na upotevu na mambo yote mabaya ni kukiandama kitabu cha Allah jalla wa ala na sunna as-sahiha za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tahadhari kubwa imekuja kwenye Qur'ani kwa wote ambao watakiuka utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hilo litawagharimu, watapotea, wataharibikiwa. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Wajihadhari, tena watahadhari sana wale wenye kukhalifu amri za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sunna yake inasema hivi, yeye anafanya vile. Watahadhari watu hao isije ikawakuta fitna, wa hiya zayg wa dhalala, ni upotevu na dhalala, bali ahlul ilm wamesema ni bid'a. Mtu aweza kaingia katika bid'a kwa sababu ya mukhalafa wa sunna.
au wakapata adhabu yenye kuumiza. Mafundisho ya wahi, barakallahu fikum, ni kinga. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, wa kaifa takfurun wa antum tutla alaykum ayatullah wa fikum rasuluhu wa man ya'tasim billah faqad hudiya ila siratin mustaqim. Vipi mtakufuru? Yani ukafiri unawezaje ukamwathiri mu'min? Baidun hadha, ni jambo liko mbali. Kwa nini? Wa antum tutla alaykum ayatullah, na hali ya kuwa nyinyi zinasomwa kwenu nyinyi aya za Allah. Wa fikum rasul, na mnaye mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa hivi mtume hayupo, kafariki, lakini mafundisho yake yanaishi, yapo hai tele katika sunna, yamehifadhiwa barabara. Wa fikum rasul, na mnaye mtume. Wa man ya'tasim billah, na yule atakayetafuta ngome, atakayejishika na kujikinga na Allah subhanahu wa ta'ala, faqad hudiya ila siratin mustaqim, huyo ameongozwa katika njia iliyonyooka. Al-Imam Abu al-Fida Ismail ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alayhi, katika aya hii alipokuwa anaifasiri akazungumza maneno mazuri mno, akasema yani anna al-kufra ba'idun minkum wa hashakum minhu fa inna ayati llahi tanzilu ala rasulihi laylan wa nahara wa huwa yatluha alaykum wa yuballighuha ilaykum. Yani ukafiri uko mbali na nyinyi, muwe mbali na ukafiri, kwa sababu aya za Allah zinasomwa usiku na mchana na mtume mko naye. Kwa hiyo ukafiri hauwezi ukawadhuru ikiwa mmeshikana na haya. Kwa hivyo ni kipindi muhimu kwetu sisi na kwa hawa vijana bil khusus kuwahimiza mafundisho ya sunna na kuwatahadharisha na bid'a. Kwa hivyo usidharau huyu bwana mdogo, wamuona anapuuza mambo ya sunna, pengine mwingine mashaallah ameshakuwa mapema tayari, unaona vijindevu vyatoka, amea ndevu, lakini anyoanyoa akijificha kwenye kioo mkanya, usimwe ndevu, una khalif sunna ya mtume alayhi salam. Ukimtazama maguo yake buruta, humuelewi, kaya kunja ngata vile, mwambie hapana, isbal haifai, punguza nguo zako. Na mfano wa haya, ukimwona binti anazembea hijab, mara amechungulia mlangoni kuangalia watu waliogonga mlango, ambaye la, huruhusiwi kusikia odi ukakimbilia, haya kuhusu hayo, hiyo odi itaitikiwa. Wewe unakaa uani kule, vaa hijab, vaa kadha, unakuwa ni mtu wa kuwapatiliza katika mambo. Ongea sana na watoto kwenye kipindi hiki, wala huambiwi hilo ni gugu. Haya ndio mafunzo sahihi. Jambo hili lina maelezo mengi la kushikamana na kitabu na sunna, ni muhadhara kamili. Lakini jambo jingine lenye kusaidia wazazi kwenye nukta hii ya kuwasimamia vijana wanapokuwa baligh ni alhiwaru wal iqna', ni kujadiliana nao, debate, kuweka mijadala na wao na kuwakinaisha kihoja. Wakati mwingine hata kama ni watoto wako, huenda kuna mambo wana hoja zao, hata mambo ya kimaisha tu, mambo ya kawaida tu, wala sio ya dini. Anaona kwamba jambo hili ni sawa, na labda baba katika jambo hili hanifanyii sawa sawa, akaja akueleza, mimi nafikiria hivi na hivi na hivi. Usimkaripie na kumfukuza na kuanza kugomba, mwambie kaa mwanangu, muelezee mtizamo sahihi, mpe hujja, mwambie lete ya kwako na wewe mpe ya kwako, mpe maswali ya kumwonyesha kwamba amekwama na kile umekisamia wewe ndio sahihi. Mkinaishe kihujja, usitumie nguvu na maneno makali. Mtoto ashakuwa baligh, ni mkubwa, kuna mambo usipomkinaisha kwenye roho yake huwezi kumlazimisha, utakuja kushindwa. Wameshindwa wangapi? Mfano ni sisi, wazazi wetu walikuwa wanatulazimisha mambo ya batil, mambo ya bid'a na mukhalafat, na wazee wetu katika miji hawakuridhika na sisi kufuata sunna, lakini walikuwa wanatumia maguvu tu na lugha za kuudhi na vijembe na propaganda za uongo kuonyesha kama umekuwa mtu mbaya. Hao waliofuata ni watu makatili, watu waji, watu wa kujilipua. Sasa utakuwa unakufurisha ndugu zako, sisi wote ni makafiri tu, waislamu ni wale wale. Ndivyo ilivyokuwa sunna inavyoelezwa. Lakini wewe umsikilize ule mzee, kama ni baba yako, kama ni mzee wako wa mtaa,
au ni shekhi lako, waona mbona maneno yake hayana hoja, mbona kule tukiwa dalili haya anayasema yapingwa kule mengine, hatukuwasikiliza. Ni kwa sababu tulikinaishwa kihujja. Walipoleta propaganda hazikuleta athari kwetu. Vivyo hivyo kwenye kuwalea watoto, wakishakuwa ni wakubwa, tumia nafasi ya kuzungumza nao na kuvunja zile shubuhati walizokuwa nazo. Acha kuuliza maswali ya msingi tu. Mimi baba, kila nikitazama ninapenda sana nisome niwe mtu fulani, pengine niwe advocate au niwe pilot au niwe daktari wa binadamu, pengine na wewe unataka awe shekhi. Mkakinzana. Hili jambo halihitaji ngumi na maneno magumu. Sitaki daktari hapa, daktari peleka huko, sitaki kabisa, marufuku. La, mwambie kwa nini umechagua kazi hiyo. Kwa moja mbili, mimi rai yangu uwe shekhe wewe. Nataka uwe shekhe, uwe mwalimu wa dini, uwe mlinganizi. Hili jambo lina fadhila kubwa. Madaktari wapo tu hawaishi, hata Wakristo wanatutibu tu, hamna neno. Lakini fanya hivi, jamii inakuhitajia, ukamueleza mpaka akapenda kule kusoma dini, hiwar, na pengine ukatoa hoja naye akatoa za kwake akakuzidi. Basi kwa mtazamo huo soma huo daktari. Hawa wenzako wengine nitaendelea nao huko, lakini chunga hili na hili na hili na hili. Hivyo ndivyo watoto wanavyokuzwa wanapokuwa wakubwa. Kingine alwa'dh, hili laungana la kwanza, ma'a bayani al-illa wal hikma, mawaidha na kubainisha sababu ya kile ambacho unawazuilia wewe. Hili napita. Lakini jambo lingine la tano la kusaidia hapa, al-iqtirabu wal musadaqa, bihaythu takunu al-alaqatu qa'imatan 'ala al-ihtirami wat taqdir. Ni kuwa karibu na watoto wako kwenye umri huu wa baligh. Usiwaache wakilelewa na makundi usiyoyajua. Usimwache mwanao anapokuwa ni baligh na magenge ya vijana usiyojua akhlaki zao. Jitahidi kuweka ukaribu na kijana wako au binti yako, na urafiki uwepo baina yenu kiasi ambacho awe na ujasiri wa kueleza jambo lenye kumkwaza. Huenda ukajua mambo mengi kupitia yeye au kupitia baadhi ya marafiki zake. Kwa hivyo jenga ukaribu na mwanao na urafiki kiasi ambacho yale mafungamano yaliyo baina yenu yawe ni ya heshima na kila mtu kupewa nafasi yake. Ndugu zangu katika imani, nataka niwaambie kwamba katika kipindi tunachoishi sisi, fi hadha zaman almutaakhir, kipindi hichi kilichochelewa, dini imekuwa dhaifu sana kwenye jamii. Watu wengi hawataki dini kabisa, hata hao wenye kujiita waislamu. Ule uislamu sahihi hawautaki. Hata kama hawasemi kwa ndimi zao, maisha yao na hali zao ukiwatazama hawautaki uislamu, kwa sababu wao wako mashariki, uislamu magharibi, hawana habari na hiyo dini kabisa. Bali ukiamua kufuata uislamu sahihi wa mtume sallallahu alaihi wasallam, ukajitahidi kwa kadri ya uwezo wako, watakukejeli, watakubeza. Ndio hali tuliyokuwa nayo. Utakuwa majina ya ovyo ovyo ili wakukere tu uache hilo jambo. Ndio jamii tuliyokuwa nayo. Sasa sisi watu wazima tunakwazika na watu waliotuzunguka, na mwingine kwa udhaifu wa imani yake akaona haya. Kuna baadhi ya misimamo ikamshinda, mtu akajifungia ndani na kijiwembe chake akafika vijindevu kwa sababu aogopa. Mtu akatafuta suruali ya kuzugazuga iko mpakani, akiwa na wasiokuwa sunna ishusha kidogo, aonekana katika wao. Akiona watu wa sunna wale inyanyua kidogo, ujanja. Yuko holili pale, hayuko Kenya wala hayuko Tanzania. Lakini mazingira yale yalivyo, anaogopa kudhihirisha baadhi ya shaairi dini. Aogopa, na haya ni madogo. Kuna mengine makubwa zaidi, pengine yakamshinda makubwa zaidi. Seuze watoto. Kwa hivyo kwenye kipindi hiki tulichokuwa nacho, watoto wetu wawe marafiki zetu wakubwa. Jitahidi mwanao awe rafiki yako.
Jenga mapenzi baina yako na yeye, akupende, atakusikiliza wewe kuliko mtu mwingine. Iwe kauli yako kwake ndiyo kauli ya mtu wa mwisho, ushauri wako kwake ni ushauri wa mwisho, kwamba katika jambo hili ngoja nimsikilize mzee anasemaje. Na mzee ni mtu wa kheri, bwana hili jambo lina hatari, achana nalo. Na kutoka pale analiacha. Mzee ashasema hili jambo bwana tuache. Na mimi mzee tunaelewana sana, tunasikilizana. Hivyo ndivyo unavyotakiwa. Jenga urafiki, sio unawaachia watoto wako urafiki watu wengine. Wewe mwenyewe ukikutana nao umenuna, umekaza sura, ukiingia ndani watu wote wakikimbia. Kwa sababu unauliza maji kesi tu. Maneno magumu tu. Hakuna raha. La, watatafuta marafiki wengine wabaya. Watoto wako wakuzoee kwa mipaka. Wasikuogope. Nani mlezi zaidi yako wewe? Wamwambie nani shida zao, mambo yenye kuwakwaza. Wewe mwenyewe umekaa kama simba, huingiliki. Mama yao pia kuogopa. Sasa mwambie mzee, mwambie wewe, tafutikistaki kizaazaa, mzee amefufurika sitting room pale. La, usifanye hivi. Wallahu a'lam. Sallallahu sallam ala nabii Muhammad wa ala alihi wasallam ajma'in. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. jambo jingine barakallahu fikum la kusaidia hapa kwa watoto ambao tayari wako baligh, wanasema ahlul ilm الرفق والرحمة وعدم الإثقال في التعليم, ni upole na huruma na kutokuwapa mzigo mzito kwenye kuwasomesha. Kuwa na rifq, kuwa na upole na kijana wako, muhurumie, lakini mpe mafunzo mepesi ambayo anayahimili. Usimtilie uzito kwenye usomaji. Ni mamoja kwenye kusoma dini au kusoma masomo mengine ya kidunia. Muelekeze kule ambako unaona akili yake inamudu na anaweza. Usimgagamize jambo ambalo wewe mwenyewe wajua huyu ni dhaifu. Huyu katika jambo hili dhaifu huyu. Lakini unamlazimisha, unakumkwaza. La, mzazi hafanyi hivi. Ili suala la upole kwa vijana wetu walio wakubwa ni jambo lina nafasi ya aina yake. Kwa sababu upole kwenye asili yake, kwa mujibu wa dini yetu na adilla zilivyo, upole unajenga na unatengeneza mambo. Ukali siku zote unaharibu, hasa unapotumika mahala ambapo si pake. Kuna sehemu unaweza kukaa upole, wewe unawacha kuweka upole, unatumia ukali, jambo lako litaharibika, huwezi kutengeneza. Allah subhanahu wa ta'ala anamsifia mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwenye Qur'ani akimwambia, fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalb lamfaddu min hawlik. Kwa sababu ya rehema ya Mola wako ewe Muhammad, umekuwa ni mlaini kwao, mpole kwa waumini, kwa wanafunzi wako. Walau kunta faddan, lau ungelikuwa ni mkali wa maneno, ghalidha alqalb, msusuwavu wa moyo, una moyo mgumu, lamfaddu min hawlik, watu wote wangelikukimbia, usingebaki na mtu, watu wangekuacha peke yako. Lakini watu wanajikusanya kwako na wanakupenda, wanakusikiliza kwa sababu wewe ni mpole laini sana kwao, una rahma na shafaqa. Na al-Imam Muslim rahmatullahi ta'ala alayhi ametaja riwaya katika sahihi yake an Aisha radhiyallahu ta'ala anha ummul mu'minin, anasema Aisha amesema mtume sallallahu alaihi wasallam, ma kana ar-rifqu fi shay'in illa zana wama nuzi'a an shay'in illa shana. Haujakuwepo upole kwenye kitu isipokuwa utakipamba. Upole unapowekwa kwenye kitu chochote, kitu kitakuwa kizuri, kitatakata na kupendeza. Na haujaondolewa upole kwenye jambo lolote isipokuwa litachafuka jambo hilo.
kuondolewa huko kutalichafua hilo jambo. Kwa hiyo arifqu warahma ala alabna. Lakini jambo nyingine muhimu pia, wanasema vijana au mabinti wanapofikia umri wa baligh, kuna jambo la muhimu la kukusaidia, nalo ni idkhaluhu fi mujtama'i ar-rijal, fabibulughihi sara rajulan fayanbaghi an yuqbala fi mujtama'i ar-rijal au yukhatabu mukhatabat ar-rijal. Ni kumuingiza kijana wako anapokuwa baligh kwenye jamii ya watu wakubwa, umzingatie kwamba ni mkubwa sasa. Kwa hiyo kwenye vikao vyako vya familia ukizungumza na watu wakubwa, muite naye asikilize watu wanavyonasihiwa, watu wanavyokanywa, udugu unavyoungwa. Sio wewe tok tok nenda nje, jitu la miaka 16 17 la ndevu afukuzwa kwenye kikao. Mtoto mdogo bwana, kaka na watu wazima hapa, nenda huko. La. Kwa hiyo anatakiwa aingizwe katika jamii ya watu wakubwa, kwa sababu kwa kubaleghe kwake ashakuwa mtu mkubwa. Akifanya mema anapata thawabu, akifanya mabaya anapata madhambi, atakiwa ajifunze sasa. Kwa hiyo anatakiwa mumkubali katika jamii ya watu wakubwa, na mnaposema naye mseme naye kwa lugha za watu wakubwa. Kuna lugha za watoto na kuna lugha za mtu mkubwa. Kwa hivyo lazima mzazi al-aqil atofautishe baina ya kijana wake alipokuwa na miaka 5, zile lugha za kukemea alizokuwa anazitumia, na sasa kijana wake na 18 19 17, lugha zake zibadilike na yeye. Na wanasema ulama, wakadhalika alfatayatu yadkhulna mujtama' an-nisa, vivyo hivyo watoto wa kike mabinti nao sasa wakivunja ungo wataingizwa moja kwa moja sasa kwenye jamii ya wanawake, wakae na mama zao, dada zao, anti zao, wapewe mafunzo madogo madogo ya kike. Ashakuwa mkubwa sasa, kuna mambo anastahili kuambiwa ili ajifunze. Haya ni baadhi ya mambo ambayo wanayataja ahlul ilm, na hili la mwisho hili lina mifano ya wazi katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mfano, al-Imam al-Bukhari kaitaja riwaya ya Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma. Ibn Umar anasema anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam aradahu yawm Uhud wa huwa ibn 14 sana falam yujizhu. Abdullah ibn Umar anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aradahu ay ikhtabarahu, alimjaribu siku ya vita vya Uhud, kwa maana tayari ashafikia kiwango cha kuwa mpiganaji, anaweza kuhimili misukosuko ya vita. Kwa hivyo Abdullah ibn Umar akajaribiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Uhud mwaka wa 3 Hijiria, akiwa yeye ana miaka 14. Anasema ibn Umar, falam yujizhu ay falam yujizni, kwa maana hakunipitisha, ay lam yakbaluhu sallallahu alaihi wasallam, hakumkubali. Bado kijana mdogo, wewe bado usende vitani na watu wazima. Asema thumma aradahu yawm al-Khandaq, ay thumma ikhtabarahu, kisha Mtume alayhi salam akamjaribu tena ibn Umar siku ya vita vya Khandaq, au inaitwa ghazwatul ahzab, mwaka wa 5 Hijiria. Akamjaribu tena, wa huwa ibn 15 sana, na akiwa ibn Umar ni mtoto mwenye miaka 15, kijana sasa ndo barobaro aliyobaligh. Fa ajaza, Mtume alayhi salam akamkubalia, sasa wewe asbahta rajulan famdhi ma'a ar-rijal, nenda na wanaume kapambane vitani. Hakadha yambaghi, kijana anapokuwa amefikia umri wa ukubwa uzingatiwe ule ukubwa wake, na ikibidi apewe yale majukumu ya wakubwa. Funzo la mwisho ambalo nitalizungumza kidogo tunakumaliza hotuba hii kwa leo, al-amru sadis, funzo la mwisho kabisa kwa leo katika mafunzo aliyotufundisha Mtume alayhi salam ya kulea vijana. Funzo la 6 wanasema al-ishraku al-fi'li fi tahammul al-mas'uliyya duna al-khawf alayhim aw as-sukhriyati bihim.
Funzo jingine muhimu, barakallahu fikum, wazazi msikilize sana hapa, ni kuwashirikisha watoto kimatendo, kuwashirikisha vijana kimatendo katika kuyabeba majukumu duna alkhawfi alaihim, bila kuwahofia. Muda wa kuwa ni majukumu ya khair, Allahu ma'ahum, Allah atakuwa pamoja na wao, atawasaidia, na bila kuwadharau na kuwadogosha. Unapokuwa na vijana wako tayari ni mabarobaro, kama kuna majukumu ya kiutekelezaji washirikishe, kule kuwadekeza watoto kulikopitiliza. Pana mambo ya msingi pia ya kazi za mikono tu, waona kwamba atatoka malengelenge. Mwana alipokuwa laini wamuhofia malengelenge, jua likokali, atafikaje shamba sasa na hali hii, ataendaje kadha. La, jitahidi kuwapa majukumu kimatendo, wayatekeleze ukiwa hai. Uwatizame akili zao zilivyo, uwapambanue uelewa wao na kujituma kwao. Mzazi utofautisha mambo mapema, akajua huyu anafaa jukumu fulani na huyu anafaa jukumu fulani, na huyu hafai isipokuwa kukaa hapa kula. Huu ni mtihani wetu, hakuna kazi anaweza, huyu ni bwana kula kulala, na watu wanamjua, na akipewa jambo anapewa tahadhari. Muangalieni huyo, aweza akakimbia, mumchunge. Unawaambia ndugu zake, unawatofautisha. Usiwe mzazi jahili hata kwa familia yako, utofautisha watoto wako. Yule mwehu ndio wampa majukumu makubwa, mwehu wampa kibunda cha hela apeleke benki. Wajua huyu mzito uelewa, arudi, ushapeleka. Amemkuta yule conductor pale, akaniambia zilete, nikampa. Mempa vipi? Akatoa macho, asema zilete. Ulitakiwa umgundue mapema kwamba huyu hawezi mambo haya, yuko fulani anaweza mambo haya. Na hili jambo walikuwa nalo as-salaf rahmatullahi ta'ala alayhim, walithamini wale watoto wao, wakawakabidhi majukumu magumu ambayo leo pengine ngumu vijana kwa majukumu hayo. Nitawatajia riwaya ni kutia hamasa na kufurahisha na kutia moyo, wallahi alazim. Rawa Shaykhani, wametaja mashekhe wawili al-Bukhari na Muslim, an Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu ta'ala anhu. Abdurrahman ibn Auf anasimulia kadhia iliyomkuta fi ghazwati Badr, katika vita vya Badri. Angalieni vijana wa kisahaba, vile vibarobaro wa kisahaba. Anasema, kuntu waqifan fi safi yawm Badri, nilikuwa nimesimama katika safu ya vita siku ya Badr, mwaka wa 2 Hijria. Fanadhartu an yamini wa an shimali, nikatazama upande wangu wa kulia nijue nimesimama na nani vitani. Nikatazama upande wangu wa kulia na upande wangu wa kushoto. Asema, fa idha ana bi ghulamaini min al-ansari hadithatin asnanuhuma, ghafula nikajikuta pembezoni mwangu pana vijana wawili wa Kiansari barobaro, ni mchanga umri wao. Anathibitisha hadithatin asnanuhuma, ni vijana wenye umri mdogo. Asema Abdurrahman ibn Auf, fatamannaitu an akuna baina adla'a minhuma, nikatamani lau ningelikuwa baina ya mtu mwenye nguvu zaidi kuliko hawa wawili. Yani tamanna an yakuna waqifan baina ar-rajulaini huma ashaddu wa aqwa minhuma, alitamani hapa lau angelisimama baina ya watu ambao wana nguvu. Sasa kwenye vita huku na kitoto na huku na kitoto, hilo jambo halikumfurahisha. Asema, faghamazani ahaduhuma, akanigusa mmoja wao katika wale vijana wawili. Faqala, ya am, ewe ammi yangu, hal ta'rifu Aba Jahl, hivi unamjua Abu Jahl, huyo Amr bin Hisham? Qultu na'am, nikamwambia ndiyo namfahamu Abu Jahl. Wama hajatuka ilayhi ya ibn akhi, una haja gani na Abu Jahl, ewe mtoto wa ndugu yangu? Wamtakia nini Abu Jahl? Qala, ukhbirtu annahu yasubbu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amwambia nimeambiwa kwamba huyo Abu Jahl anamtukana
mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fawalladhi nafsi biyadihi, tizama watoto hawa vijana, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo katika mkono wake, la yufariqu sawadi sawadahu hatta yamuta al-a'jalu minna, kiwiliwili changu hakitokiacha kiwiliwili chake mpaka afe aliye karibu zaidi na ajali yake katika sisi. Mtu ambaye amekadiriwa kufa mapema basi atakufa leo, lakini simwachi. Qala Abdurrahman fata'ajjabtu lidhalik, sema nikastaajabu mwana mdogo kama huyu azungumza maneno haya. Faghamazani al-akhar, akanigusa mwingine wa upande wa pili. Faqala li mithlaha, akaniambia yale yale ya mwenzake kwamba leo tumemkusudia Abu Jahl tumuondoe, anamtukana mtume wa Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anasema Abdurrahman, falam anshab an nadhartu ila Abi Jahl yajulu fi an-nas, ay falam albath, sikukaa muda mrefu nikamuona Abu Jahl anatembea baina ya watu, anatamba katika safu ya washirikina. Faqult, nikasema kuambia vijana, inna hadha la sahibukum alladhi sa'altumani, huyu sasa ndio yule jamaa yenu ambaye mlimuuliza, ndio huyu Abu Jahl. Abdurrahman anasema fabtadarahu bisayfayhima, walimnyakua, kwa maana walimvamia kwa panga zao, hawakumchelewesha, wakamvamia na panga zao. Fadharabahu hatta qatala, wakampiga mpaka wakamuua mushrikina yule. Thumma ansarafa ila rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kisha wakatoka pale wakaenda kwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa akhbarahu, wakamwambia hiyo habari. Mtume akawauliza, ayyukuma qatala, nani katika nyinyi wawili amemuua? Faqala kullu wahidin minhuma ana qataltu, kila mmoja katika wao akasema mimi ndio niliyemuua. Kila mmoja ataka yale manqaba. Mtume alayhi salam akauliza, hal masahtuma sayfaikum, je, mmeshafuta upanga wenu, zile panga zenu mmefuta ile damu? Qala la, wakasema wawili wale, hapana, bado panga zetu zina damu vile vile, hatujazifuta bado. Fanadhara fi sayfain, Mtume alayhi salam akatazama yale mapanga namna yalivyokata, yalivyoingia katika mwili wa Abu Jahl, panga la huyu na la huyu akayatazama. Faqala alayhi salatu wassalam, kilakuma qatala, wote wawili mmemuua. Salabuhu li Muadh ibn Amr ibn al-Jamuh, lakini zile ngawira zake, zile mali alizozivaa Abu Jahl atazichukua huyu Muadh ibn Amr ibn al-Jamuh, kwa sababu inaonekana pigo lake lilikuwa la kuua, alikuwa na pigo kali kuliko mwenzie. Sasa zile ngawira za Abu Jahl ni haki yake apewe. Wakana Muadh ibn Afra, na vijana hawa wawili walikuwa wa kwanza ni Muadh ibn Afra wa Muadh ibn Amr ibn al-Jamuh, jibali min ash-shubban, ni milima ya vijana hii. Sasa haya anayezungumza Abdurrahman ibn Auf, namna walipokuwa wakipewa majukumu hawa vijana ya kimatendo na wazee wao. Usifikiri hawana wazazi hawa, kuwaashia watoto wao wadogo waende vitani, usidhani hawana wazazi, mpaka Abdurrahman akawahofia. Lakini walilelewa katika misingi ya imani na kupewa majukumu ya da'wa wakiwa bado ni wachanga, ili wayabebe, kwa sababu ujana una nafasi yake. Jambo hili ni jambo la 6 insha Allah katika khutba zinazofuata.